Ako chitab kolenjin age enungune gotsetai bigabe met kobuno kamaswe kateter gogono geruti kwa gotinge aga motion anan kaset ne ba motion notan pakistan kanara teta Rigathi Gachagua inge town account ne Uasin Gishu ne enungune yes agere sinenyo ne balgo yeg notan ko enri bitok mitana genge na genge in soet nota gende bogete shitam nenyon tv enri bitok agatin agot nyega magneta le miten komie kamasta ne Uasin Gishu ne nota chine soet asoga bitiaro rwech kotinge agkop akinebuoti agere tamenge gab Uasin Gishu kotinge agkaset ne boge isten kando na tedre gadi Gachagua itagatan ri bitok en soet Kongoi mising Cynthia Terer eng kuno amite taone tabeldoret taban anan sang nebo taon le kimeche kegalal agenge ak mengik chebo Uasin Gishu anan biik che mungarasiek eng ole Uasin Gishu asomwawech kingen kele kakochomchi kapkirwok nebo Nairobi kochomchi Senate kotesetai kongalale akobo istoetab Gachagua kimeche kegas kele keret nebo biikab emoni kotos mwoe ne eng betutab rani naomba ndugu yangu songe tu tueleze jina lako na naona koti iliruhusu Senate iendelee kusikiza kesi ya Gachagua ama kuondolewa kwa Gachagua. Maoni yako ni gani? Asante sana kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Dan. Gachagua ndio amesomewa mashtaka yake ambapo kesi inaelekea Senate. Wanaenda kutatua mambo yake. Mimi nataka pale Senate pia wakae chini ambapo ni nyumba ya busara. Panapo wazee unajua pia haribiki jambo. Tunaomba Senate ikae chini ikague moja kwa moja kulingana na ushahidi walio nao. Watuelezee na wafafanue zaidi ambapo watuonyeshe kweli hapa amekosea na ni kiongozi. Iwapo atapatikana mashtaka achukuliwe hatua aezi tumia mali ya umma visivyo na sisi wa Kenya hapa chini tunaumia. Tunaomba Senate iende ikipatikana ako na makosa aende nyumbani na ambapo ataenda nyumbani iwapo yeye mwenyewe hata furahia tunayo mahakama. Aingie mahakama apeleke kesi zake pale na ushahidi pia apeleke pale lakini tunaona vile mambo ilivyo maji yamezidi unga. Nyumbani anaelekea. Asante sana. Naomba utueleze ndugu, iwapo Gachagua ataondolewa na Seneti hii leo. Maoni yako ni gani kuhusiana na hii kuondolewa kwa Gachagua kwa uongozi? Okay. Kwa machina naitwa Enoch Kangwana. Kwa maoni yangu naona lazima Gachagua ataenda tu nyumbani. Penye imefikia imefikishwa kwa kamba. Mbona amekimbia kotini ili koti msaidie kusimamisha hiyo mchakato wa Senate kumtoa kwa mamlaka. Lakini penye imefikia koti nao ni watu wenye nipuzara. Nasema hawezi sikiza, lazima watasikiza parliament ndio wako na uzito and then Senate proceed. Kama ni kujitetea atawapeleka kwao baadaye. Gachagua I think lawyer wake pia wanamkanyagia chini wa mkulia pesa juu hiyo kitu hata yeye peke yake ange reason. Okay. Senate ni nyumba ya wazee. Na nyumba ya wazee inafaa itumiwe kisawa sawa. Kama kuna makosa aende tu nyumbani. Kama ana makosa atabaki. Hiyo ndio maoni yangu. Asante sana. Cha kogerutik chebo mengik chebo Uasin Gishu chaka ikaska kumwa Cynthia kole chamdaat kosuldae Senate ngalalet notok newendi kwa eng betutab rani. Ara iskipcho kokikenchi sikobit kenai kele tos ne nemwoe Senate eng betutab rani yekebata kokoshin Gachagua akobo ngalek chekimwoitoe kele kikolel nendet anan lelutik cheterterchin akokon baornatet neyamat. Kongete eng karaset nebo Eldoret komotinye ngolio eng county nebo Uasin Gishu. Reporting in Nyan TV, Kegurna Henry. Bitok. All right, Kaginyo Renore, Gala, and got missing Henry Bitok, a congatent count in Uasin Gishu. I go to start to tie Henry Bitok, it up calling in the coast of Keru to get above Ming again count, not as a quite color rate in Lugu.